Hi, welcome again. Tunaendelea na tutorial. Please subscribe, like and comment. But tunaendelea na tutorial ya computer course. This is basic. Remember, this is basic, but most complicated. Kwa hiyo tunaendelea na tutorial yetu hapa. Leo tunakwenda kujifunza location. Computer au operating system inakuwa inatunza files kulingana na sehemu zinakuwa. So na kucapture the location of the file inategemea ilo file liko wapi, na how to capture the location and how to create the location. So how unaweza access location ya file au vitu au program ambayo imekuwa installed kwenye kompyuta yako. Okay? Today tunakwenda kuangalia hiyo kitu. So kwa mfano kama hapa mimi nipo kwenye kompyuta yangu hapa na ina window 11. Hiyo nakumbushia kila muda kwa sababu mtu asije akaona mbona mimi kwangu haiji kama ipo. Hapana. Hiyo ni window 10, okay? So window 10 ya window 7, window 8, those are windows, okay? But window 7 hapana. Hiyo itakuwa ishatolewa hata signature. But let's continue, okay? Kwa mfano kupata location manually kwa kawaida, unaweza ukaja kwenye file lenyewe. Kwa mfano labda maybe nataka kuangalia location ya file langu, labda tuseme okay, natafuta file letu test, okay? Nikifungua test hapa, okay, nataka ni copy location ya file test. Sawa? Kwenye window hapo juu kabisa hapa, unapoona hapa juu hapa juu panakuwa panaonyesha kwamba umetoka wapi, umeenda wapi, ukaenda mpaka wapi. Ukitaka kuona hii location nzima, maana uwezo kusema kwamba ni this PC local disk H test, hapana. Ukiklik kwa pembeni hapa, okay, ukiklik hapa kwa pembeni hapa, ukaklik hivi namna hii, unapata location kwamba location inasomeka kwamba ni H disk H nukta pacha stroke ambayo inaitwa ni backslash, okay, backslash test. Kwa hiyo hii ndio location. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukamark location, yani maybe ukamark namna hii, okay? Kumark nadhani unakumbuka tumesema kumark inamaanisha kwamba una left click then una drag, unakuwa umemark namna hii, au una double click, okay? Ukidouble click hapo mara mbili ina mark, lakini ina mark sehemu maneno ambayo yameunganikana. So ukiangalia hapo tukibonyeza mara mbili hivi inabaki sehemu ambayo ni hii hapa, tuko H inabaki na nukta pacha inabaki. So unachotakiwa kufanya una left click then una drag, unakuwa umemark, then unaachia, then una left click, una copy. Okay? Nimecopy. Kwa hiyo so naweza nikawa sehemu yoyote. Kwa mfano naweza nikakata hapa, bado nimecopy. Kumbuka computer inatunza memory. Naweza nikaja hata hapa kwenye maybe kwenye hii hapa, then nataka niende kule, okay, niende kule kwenye file test hiyo. Ninachokifanya nakuja hapa na paste, maana hapo ukiangalia pia na penyewe kuna location. Kwa hiyo nabonyeza pembeni hapa, umeona hii imecopy location ya hii nani folder, then nabonyeza control V. Control C ni kifupi cha kukopi, yani kwamba nikitumia nani hotkeys, zinaitwa hotkeys ambazo ni button, unaweza nikabonyeza control C. Nikibonyeza control C inakuwa nimekopi, na nikibonyeza control V inakuwa nimepaste. Okay, unatakiwa ukalili. Hivyo ni vitu vya kalili, sio vya kuelewa kabisa, unakalili tu. The way unavyofanya kila siku utazoea. Kwa hiyo control C ni kukopi, control V ni unabaki umebonyeza control then unabonyeza C. Okay? Yaani ni control plus C. Kwa hiyo sio unabonyeza control alafu then unaachia control unabonyeza C, hapana. Unabonyeza control then una press C. Kwa hiyo inakuwa umekopi. Na kubonyeza control then ukabonyeza V inakuwa umepaste. So hapa na mimi nakuja nabonyeza control V. Ukibonyeza control V unaona kabisa nimepaste ile nani yangu, location yangu. So nikipiga enter, nikibonyeza enter inanipeleka direct kwenye file langu. Nadhani hapo umeona the way to copy a location ndio inavyokuwa hivyo. Hiyo ni manual copy. Okay?
hizi ni kama magic zinavyotokea. So unaona kabisa inanipeleka kwenye file langu. Kwa hiyo nikisema tena control C nikacopy, maybe tuseme nije hapa nifungue ile hapa file, then nibonyeze hapa nichukue location, nibonyeze control C, nikishabonyeza control C nakata hii hapa, alafu nakuja hapa kwenye testi. Oh, what this nini tena? Kumlaza, okay? Nikisha copy hapa na nikisha mark no copy, nikimark nabonyeza control V na paste location, then napiga enter kwenye keyboard yako, bonyeza enter. Ukibonyeza enter direct unaenda kwenye file lile. Kwa hiyo location unaweza kucopy kwa namna hiyo inaitwa manual. Then unaweza kucopy location kwa njia ifuatayo. Kwa mfano kuna ukitaka kujua kwenye keyboard ya kwenye text kwenye desktop yako hapa. Desktop inamaanisha ni hiki kioo hiki kinachoonekana hapa mbele hapa. Hiki kioo kinachoonekana hapa mbele. Hii ndio desktop. Lakini kwenye desktop hapa kuna mafaili na programs ambazo zimekuwa installed ndani. Ili ujue kwamba hii ni program au hii ni file ya namna gani, lazima uangalie limejipresentije. Kwa mfano ukiangalia hii hapa. Hii ukiangalia na kimstari hichi hapa. Hii inamaanisha kwamba this is a shortcut. Okay? Na the way to create shortcut, program yenyewe imeshatengenezwa kwa njia fulani kwamba inaweza create yenyewe shortcut. Lakini kwa hapa sisi tukicreate shortcut ya, kwa mfano tunaweza create shortcut ya hili file. The way tunaweza create manual shortcut ya hilo file. Lakini ukiangalia hii hapa, hii ni shortcut. Lakini hili sio hii kwamba sio kwamba program iko hapa juu. Hapana, program iko ndani zaidi. Ndani. Na je, tukitaka kujua ndani ni wapi? Ukiweka hivi mshale hapa, itakuja tool tip, inaitwa tool tip. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba hii inaitwa nini, location inaonyesha kabisa IDE, C program files, /hiyo, okay? So ukitaka kucopy hiyo location, unaweza ukaja hapo ka right click, ukacopy path, okay? Hapa kwenye window 11 kuna sehemu ya copy path. Lakini kwako huko unachotakiwa kufanya, una open file location. Okay? Una open file location. Kwa hiyo unabonyeza open file location. Ita open file location. Na ukija ukaklik hapa pembeni kama kawaida copy ile nani, unaikuta ile location ambayo tulikuwa tunaiona hapa kwenye nani hapa, ukiweka namna hii unaiona ndio inavyokuwa hapa. Okay. Kwa sababu program yenyewe iko huku na program unaiona hii hapa. Kwa hiyo hii ni reference, inalifaa kuja kwenye program huku ndani. Lakini pia unaweza ukacreate shortcut ya kitu chochote, file lolote. Kwa mfano hapa sisi tukitaka kwenda kuaccess file la testi, tunakuja kwenye nani explorer, file explorer. File explorer tunakuja kwenye kwenye disk H, nadhani yes, yeah, disk H. Then tunakuja hapa tunabonyeza test, ndio tunaweza kuaccess file la test. Lakini tunataka to create file, to create shortcut iwe hapa, alafu tunabonyeza shortcut, tunakuja direct kwenye nini, kwenye file. So unaweza create manually, shortcut manually. So kama program zinapokuwa created shortcut hapa unavyoona, ukiona tu ina kimshale kimepinda kwenda ndani, hii this is shortcut, na ukiweka hivi inakuonyesha kabisa located program iko sehemu gani. So na sisi tuna create shortcut, tuna right click kwenye hii hapa, then ukiangalia hapa, unaangalia kwako pale kutakuta kuna sehemu ya create shortcut. Kwa mfano kwangu hapa nitabonyeza more option, then nitakuja kwenye hii hapa imeandikwa send to, then nitakuja hapa kumeandikwa desktop create shortcut kwenye mabano. So nikibonyeza hii desktop create shortcut, nikibonyeza hapa ita create shortcut kama jina la hii jinsi ilivyo. Na ukija hapa unaikuta kabisa hii hapa. Shortcut yetu hii hapa kwa pembeni hapa, nadhani unaona inaitwa test shortcut. Na hii test shortcut tunaweza tukafanya kama tulivyofanya kule, tulivyobadili icon ili mtu asione kama this is file, this is program, ajue kama this is a program. So tuna right click, then tunaenda kwenye properties kama kawaida. Ukienda kwenye properties tunakuja kwenye security, kwenye nani, kwenye what yeah, kwenye shortcut tunaenda kwenye shortcut hapa. Kwenye shortcut tunabonyeza change location, change icon not location icon. So ninaenda natafuta icon hapa, labda sema nichukue icon ya printer, okay, nabonyeza okay, then apply, nabonyeza okay. So
Ukiangalia hapa haijaji tayari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba test yetu tayari imeshakuwa ni printer. Kwa hiyo nikibonyeza hapa double click kufungua badala ya kuopen, unaweza ka double click. Unatumia button ya mouse ambayo ni ya left, unabonyeza mara mbili within a second, yani unabonyeza tak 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 mara mbili. Hapo unakuwa umefungua kitu. Au unaweza ka right click then ukaja uka open. Hizo zote ni njia za kufungua file. So niki double click hapa pop namna hiyo inanileta kwenye test folder. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza shortcut na jinsi ya kuaccess location. Bear na mimi. This is computer course. Tunaanza pole pole. Tutagusa kila kitu. Ibaki kwako wewe mwenyewe kufanya mazoezi na kungamua kile unachotaka. Usiache kusubscribe, like na comment. Jiunge na mimi kwenye episode inayofuata pale juu, au nenda kwenye description, pia utakuta kwenye material na maelekezo tofauti. Thank you very much.